Na mtazamaji, karibu usatunde moja kwa moja katika mada yetu, ikiwa taka tuzungumzie hoja ya msingi kwamba kumekuwa na mambo mengi ndani ya majumba yetu, malumbano, na wakati mwingine mtu anasema ndio na dalili lakini nikavumilia, kwamba kuna mipaka pia katika kuvumilia. Kama mapenzi yamefika mwisho, hayafiki mwisho kama yameisha. Unajua yaweza kufika mwisho ni kwamba waweza kuwa mmeachana na baadaye mkarudiana. So kama amefika mwisho, mwambiane amefika mwisho. Naam, kwa hivi sasa tunaungana naye Bi Msafwari na Miriam wa Migomba. Bi Msafwari, ni sawa kusema sio ni sawa kusema mambo si sawa? Kama unaona kama mambo hayako sawa, sioni ni kwa nini useme kwamba mambo hayako sawa, kwa sababu unajua tukiangalia katika ndoa kuna watu wengi wanavumilia. Wacha nikuambie, kuna watu wanavumilia, lakini mimi kwa upande wangu singependa watu wavumilie hivyo. Nikizungumza hivi narudi hasa kwa wale tunawaita servants of God, watumishi wa Mungu, hasa wale viongozi katika dini. Waweza kupata huyu ni kiongozi wa dini, kwa mfano ni mwanamume, lakini akona mke pale, huyu mke amemdindia, anamnyima haki yake huyu mzee, ananyimwa hata chakula na huyu mama. Watu ni watu wale ambao mke yako na kazi kubwa na huyu baba bado ni mtumishi. Sasa kwa mfano pale katika nyumbani unakuta kwamba baba akitoka kazini anunue chips zake aje nazo, mama naye anakula kivyake. Watu wanaishi miaka na wako hivyo katika nyumba, na hivyo ndivyo wanavyoishi. Kwa upande wa utumishi wa Mungu utakuta kwamba mwanamume anapopitia shida kama hizo anatengwa kidogo, na kama kwa mfano ni kanisa linakwambia kaa kando kwanza utengeze alafu ndio urudi kazini. Lakini utakuta kwamba ukweli wa mambo hasa kwa ndoa za Kikristo si rahisi watu kuambiwa kwamba wameachana. Unakuta kwamba unavumilia katika ndoa na hali unapitia hali ngumu kabisa. Sasa kwa mfano wa maneno, huyu ni mzee anavumilia pale ndani, amenyimwa haki yake, ananyimwa chakula, na mama yeye akija anakula yuko very comfortable, lakini unakuta kwamba yule mzee anateseka. Sasa nasema ndoa kama zile za mtu anateseka, si haki mtu kuendelea kuketi, na unakuta kwamba ni kama mambo ya, yani yale mapenzi, mimi nitasema kwa upande wangu ni kama yaliisha. Kama yaliisha haina haja ya kulazimisha. Na utakuta kwamba wale wengi wanaoteseka ni wale wenye pesa nyingi. Manake wana pesa nyingi, lakini unakuta kwamba wale ndio wana shida. Sasa nasema kwamba ikiwa unaona kwamba hauridhiki na yule mume uko naye, ndio useme kwamba sitoki kwa sababu ya watoto na unaona kwamba haiwezekani. Useme kwamba sitatoka kwa sababu ya nyumba na haiwezekani. Manake maisha yako ni ya muhimu. Waweza kuvumilia kwa sababu ya nyumba, na kumbe ndio hapo siku zako zitaisha, uishiwe na maisha kwa sababu ya kwamba unavumilia kwa ajili ya kwamba unaona kwamba nilivumilia kwa sababu ya kitu fulani. Mimi nasema hivi, ikiwa naona kama hatutapatana, haina haja ya kutesana kile kesi cha kwamba unamnyima mwenzako haki na unajua ni haki. Na unaelewa kwamba unamdindia, lakini kuna mali unamfungia kwa sababu wewe unaona kama ni sawa. Tuachane tu kwa wema. Japo saizi wamebadilisha, mkitaka kuachana mkesi inaanza tu na mara moja inamalizika. Basi hivyo wanafanya vizuri. Kila mtu afunguke akae kivyake, mali isitufanye tuseme kama si kitu fulani singeondoka. Usiache uteseke mpaka umalizike ndani ya nyumba. Kama unaona inatosha, unaweza, Mungu hapendezee una talaka. Lakini ikiwa mmekaa na kwamba mnaona kwamba haiwezekani, mimi naona kwamba ni heri mwachane kwa wema, kwa sababu bado kuna kitu labda kitawaunganisha kama mtoto akiolewa ama lolote lile la kifamilia. Na Miriam, kwa yule ambaye anasema si sawa, si anaonekana kuwa mkorofi? Yaani anamaanisha si sawa aendelee kubaki kwenye ndoa, si kubaki sawa kwenye ndoa. Unajua kubaki kwenye ndoa inategemeana mke na mume. Kwanza walivyopatana. Nishai kuzungumza hapa kwamba unajua kwanza kuna ndoa aina tatu. Kuna kidini, kuna kimila, na vile vile kuna ndoa ya kiserikali. Katika hizi ndoa ya kidini, ambapo ni dini moja, lakini katika ndoa ya kiserikali ina maana kuna dini tofauti. Lakini tukija kwenye kimila wao hawaangalii dini katika wao kuoana. Wao wanachokiangalia, je, kabila na kabila linaendana katika hapo kuoana. Lakini tukirejea kuzungumzia kusema si sawa, inategemeana baina ya mwanamke na mwanaume. Kuna vitu unaweza ukasema nitabaki. Kuna vitu unaweza ukasema sitabaki.
Kwa sababu ndoa mbaya ni kupigwa. Lakini je, unapigwa kwa sababu gani? Lazima ujue sababu. Inawezekana kwamba mimi mke ni kibri. Mume kashanionya mara ya kwanza nikitoka lazima nimwambie, kwa sababu tunajua sheria ya dini. Lakini tukiachilia hivyo, tunatambua ukiwa kwenye himaya ya mke. Lakini nimetoka sijampa taarifa, kanipiga. Mimi mwenyewe natakiwa nijitafakari, napigwa kwa sababu gani? Lakini kama napigwa kwa sababu ya mila tu, zinasema kwamba mwanaume yeye ndani chochote atakavyokuwa anipige, mimi naweza nikamwambia mtu si sawa, anatakiwa aondoke. Lakini wakati anaondoka kule anakokwenda, anatakiwa atoe sababu iliyofanya yeye akatoka. Lakini tunarudi katika misingi hii ya dini. Kuna dini mbili katika serikali, watu wamefunga ndoa. Lakini zile ndoa walifunga kwa minajili gani? Kwa sababu tukiangalia kwa minajili gani, kuna mtu anaolewa kwa sababu nilimpenda huyu mwanaume kimapenzi. Mapenzi huwa yanakinai. Ni sawa sawa. Nishai kuzungumza tena. Ndani nyama unayo, lakini unatoka unakwenda kula mishikaki. Lakini unarudi tena, unatamani tena nyama yako hiyo hiyo ya ndani. Sasa, uliolewa kwa minajili gani? Uliolewa kwa sababu huyu mwanaume nilimpenda? Mapenzi huwa yanakwisha. Lakini uliolewa kwa sababu gani? Ndio tunaporejea ukomavu wa akili. Ukomavu wa akili unaweza ukakufanya ukasema nitabaki ni sawa, sitabaki ni sawa. Ukomavu wa akili unakuja vipi? Tuangalie sisi jamii yetu iliyotuzunguka Afrika. Kwani wazazi wetu waliwezaje kufumilia? Na wazazi wetu waliwezaje mpaka kufika hatua kutuzaa sisi? Na wazazi wetu waliweza kufa, baba akafa, mama yuko ndani ya ndoa. Mama akafa, baba akawa bado yuko ndani ya ndoa. Lakini tunarejea hapa Rashid na Lulu, naangalia pande mbili. Pande mbili hizi, kuna karne ya 2000 ama 1999 panda huku juu. Huyu mtu umsumbui kichwa, anaondoka. Ndio tunakuja kuchangia leo hii kwamba mauaji yanaweza kutokea, vifo vingi vinaweza kutokea. Ni kwa sababu gani? Hawa wameoana kwa fashion. Tukishuka chini, walioana kwa minajili ya kukubaliana. Ndio naporejea kusema kuna watu wana ukomavu wa akili ambapo wanachukuliana mapungufu yao wakayazungumza wawili tu. Lakini kuna kitu kinachoitwa kuvumiliana. Kuvumiliana ni vitu viwili tofauti. Kuchukuliana na kuvumiliana. Kuvumiliana nitakuvumilia kwenye ugonjwa. Kuvumiliana nitakuvumilia ukipato kimeshuka. Kuvumiliana nitakuvumilia ambapo nakuona kabisa kwamba wewe ni mwanadamu, kiungo chako kimetikisika, lakini kabla ulikuwa ni mzima na mimi nikakubali kuolewa na wewe. Lakini je, hivi vitu vitatu ni hivyo vitamka? Hiki kizazi cha 2000 ambacho amefunga ndoa kuja 1999 kuja huku juu, hivi vitu vitatu je, walipata hiyo elimu? Ndipo tunaporejea kwamba tuzungumze ukweli, tuweke wazi ndoa za sasa hivi ambazo watu wanashindwa kuvumiliana, ambapo ndio kitu kinachokuja kusema si sawa ama sawa, ndicho hiki kinachokuja kuchangia kutokana na makuzi na malezi waliolelewa. Anaingia katika ndoa, lakini anaingia katika ndoa hajaelewa, hajajua nini maana ya ndoa. Anaingia kwa sababu ya girlfriend na boyfriend. Ndio matokeo yake sasa kinakuja kutokea kitu asema mimi siwezi kuvumilia. Lakini pia hawawezi kuchukuliana. Rashid wewe ni wa kwangu, utaniuzi, utanikera, lakini mimi nina ukomavu wa akili. Ndoa maana yake ni nini? Nitarejea kukuchukulia yale mapungufu yako na mimi nikaeona kawaida, na maisha yakaenda na tukafika ambapo tunapotaka kufika. Lakini nini kinachotakiwa kifanyike hapa kwa mwanamke, kwa mwanaume? Mimi nimeolewa, lakini nimeolewa huyu Rashid mimi hayuko moyoni mwangu. Aliyenioa Rashid wa citizen, lakini Rashid huyu citizen leo yupo, kesho hayupo. Ndipo nitakapoleta vitimbi. Vitimbi Rashid huto vikubali, utanipiga. Rashid ananipiga. Tuzungumzie, tukienda kushtaki majumbani mwetu kwenye kwa familia, tuzungumzie source ya kupigwa ni nini. Lakini tusizungumzie Rashid ananionea wivu.
kumbe Rashid ni chamkinai, hayuko citizen tena, Rashid anauza pweza. Kuna kitu labda Bi Msafwari takizungumza ambacho Miriam amezungumza. Kuna wazazi wetu ukienda ukimwambia kwamba pengine mimi nina shida na mume wangu, nina shida na mke wangu, anakuambia kwamba wajua kama mimi ningekuwa nafanya kama hivyo, mimi na mama yako ngo tumeachana kitambo sana. Mimi na baba yako ngo tumeachana kitambo. Kwa hiyo hata sisi tumepitia mambo lakini tukavumiliana, ndio maana tuliwalea nyinyi na paka sasa hivi tuko pamoja. Kwa hiyo inafika mahali mtu anaona kwamba acha nirudi tu kwa baba ameniambia hivi. Na pia kuna viongozi wa kidini unamwambia amefika pomoni maji na kuambia vumilia. Hata kuna visa vingi lakini watu uelewane. Zaidi Rashid unaambiwa kwamba kila mahali kuko hivyo. Kwa hivyo utapata wangapi? Unaweza toka kwa mbaya ukaenda ukampata baya zaidi. Kwa nafikiri pia kuna kuwa na ugumu wa kumwambia mtu si sawa, maana wale watu wa karibu yako ambao ni wazazi, ndugu, marafiki wanaweza kuambia rudi, hata sisi tunapitia kitu kama hicho. Utafanyaje? Bi Msafwari. Lakini unajua kule zile nyumba ambayo ilikuwa ni zamani za hata sasa nitasema zetu ama za wazazi wetu zilikuwa ni tofauti na hizi za sasa. Lakini unakuta sasa kwamba kwa mfano kunaweza mtoto anaweza kuja akwambie mimi nimekosana na mume wangu ni hivi na hivi na hivi. Alafu labda umwambie kaa uvumilie, hata sisi pia tulikuwa tunavumilia. Na kuna jambo watu wengi siku zote wanapenda kulizoea kulisema hasa wanaume. Nitakuonyesha siku nyingine, ngoja nitakumaliza. Unaona sasa we mtoto amekuja akakwambia niko na shida na mume wangu, ananiambia niko na kiu cha damu yako. Mtoto anaambiwa hivyo hakika, na ninavyozungumza wanaambiwa hivyo, alafu namwambia arudi. Hata mimi pia nilivumilia. Mimi sitamwambia mwanangu arudi avumilie kuambiwa kwamba mume yako na kiu cha damu ya mwanangu. Siwezi kusema aende avumilie. Na ndio nakuta watoto wengi saa hizi wanawawa, vifo vingi. Mtu alikuwa ametamka kabisa, kwa sababu kile unakitamka na kinywa unakuja kukifanya. Hasa hapo ndio nasemea hivi, zamani hatukuwa tukitishana ati mtu anakutishia maisha atakumaliza, ama mke aseme ngoja nitakuonyesha, ama anamwambia mume wake. Tulikuwa na heshima ya kitofauti. Yule bwana unakana ile ya hofu akiingia, kama ambaye hata sijui nieleze vipi, because ninavyozungumza sasa nasikia hicho kitu kwa mwili wangu. Yani mume wako ameingia, unakuwa na ile hofu mume wako ameingia, na unakuwa na ile heshima kwamba mtu ameingia. Lakini hebu tuangalie sasa, ameingia inakuwa ni kama kwamba huyu anasema huyu kwa kivyake, huyu kwa kivyake. Sasa maisha sasa yamebadilika. Ndio nasema hivi, unapoona kwamba haiwezekani, haina haja ya kuvumilia, ifikie nilikwambia utaona, alafu uje uone. Maana sasa roho zimebadilika, karne hii hatuielewi ni kaina gani. Watu wanaoana leo, wiki moja watu wameachana. Kweli wale watu walikuwa wanapendana ama kuna lengo fulani ambalo walikuwa wako nalo? Kwa hivyo mimi Lulu na Rashid mwanangu na dada Miriam nasema kwamba ikiwa inafikia kwamba yani ile heshima haiko ndani ya nyumba, haina haja kuvumiliana kile kiasi cha kwamba tumpoteze baba ama tumpoteze mama, yani tupoteze hawa wawili wote. Tuachane kwa usalama. Hata kama ni uchumba, heri kumaliza kuharibu uchumba kuliko ndoa. Malizeni mapema ili uone kwamba huyu si ubavu wangu, Mungu alinipangia. Na Miriam, kwa mwisho kabisa, kuna jamaa mmoja hapa nimesoma ujumbe amesema kwamba nyinyi mnasema kama ni sawa kusema mambo si sawa, lakini yeye na mke wake ndani ya nyumba kila mmoja anamgojea mwenzake. Mwenye atasema si sawa. Kila mtu anamtegeshea mwenzake. Lakini hawajui anamtegeshea. Anasema naam. Unajua nikwambie kitu Lulu pamoja na Rashid. Aliyozungumza Bi Msafwari na haya ambayo hiyo message anasema kila mmoja anamtegea mwenzake. Shida iko hivi. Wanasema mafahari wawili hawawezi kuishi zizi moja. Mimi leo nina miaka 31 kwenye ndoa. Sawa. Lakini lazima nifike mahali najitathmini. Kujitathmini ni kwamba mimi ni mke. Maisha yangu ya ndoa natakiwa niendeshe chini ya mume wangu. Na mume pia natakiwa jitathmini maisha yake yaendeshe chini ya mke wake. Lakini sasa inafika mahali huyo anatamba na biashara yake na pesa yake, na huyo anatamba na kazi yake na maisha yake. Inafika ndani ya nyumba lazima pale kuwe na utofauti. Na ndio maana kizazi cha sasa hivi kauli zao nitakuonesha, nitakuumiza, siku moja nitakumwaga damu. Lakini tukirudi kuanzia 98 kushuka chini kwa wazazi wetu, walikuwa hawazitumii hizo kauli. Kwa sababu mke alikuwa akiheshimu mume na mume alikuwa akiheshimu mke. Lakini sasa hivi mume anarudi, mke anashindwa kutambua wajibu wake.
Wajibu wako ni nini? Ambapo umeolewa, wajibu wako ni kutekeleza yale ya mume wako. Na mume pia wajibu wake ni nini? Kutekeleza yale ya mke wake. Na ndio maana hata ukipeleka mashtaka, mke atakwenda na neno moja tu, kaniambia ipo siku atanionyesha. Kwa nini mwanaume ametamka ipo siku atakuonyesha? Na je, mwanaume naye anakwenda kutoa mashtaka? Huyu mwanamke nimempiga mpaka nimechoka. Lakini je, sababu ya kumpiga ni nini? Eleza sababu. Ili tuende sawa katika haya maisha, tunapaswa kuweka wazi. Kuna mwanamke mwingine anamnyima nyumba mume wake. Huyu mwanaume atakwenda wapi? Ai, ndipo gadhabu atakwenda kumpiga. Akimpiga siku zake zimefika, anakufa. Kuna mwanaume anamnyima nyumba mke wake. Miriam, asante sana, muda umetupa kisogo. Anaamua kuchukua watu wengine. Kwamba naam, naona Miriam bado anaendelea kuzungumza, lakini anasema anakuwa na maneno mazito na hataki kuyabana bana, lakini muda hauruhusu. Bila shaka juma lijalo tutaendelea. Lakini nafikiri kwa wanaume wengi ukiwauliza, heri wasalitiwe kuambiwa ukweli. Kweli unauma? Kweli. Eh? Heri ya kudanganya tu akiasikwambia imeisha. Kwa heri mtazamaji.